Tazama vile mkulima anavyotayarisha shamba lake. Ungoja mazao ya shamba mpaka yatakapokuwa yamemea yote yakaiva, na hajui ni wakati upi unaokuwa tayari kwa mazao yake. Kwa hivyo hata ninapotayarisha shamba inanionyesha ya kwamba sitavuna kesho wala kesho kutwa. Lakini baada ya kama miezi mitatu nitakuwa nimevuna shamba langu, na hapo hapo mimea yatakuwa tayari labda kuuza ama kuweza kukula. Vivyo hivyo, kama vile mkulima anavyongojea mazao ya shamba lake, katika Yakobo 5 mstari wake wa 7, Biblia inatuambia kwamba basi vumilieni hata kuja kwa Bwana Yesu. Kama vile mkulima anavyongojea mazao ya shamba yake mpaka yatakavyokuwa tayari, vivyo hivyo tunapaswa kumngoja Bwana Yesu Kristo kama vile mkulima anavyongojea mazao ya shamba yake, angoje mvua ya kwanza, mvua ya pili, yani mvua ya vuli na mvua ya masika, ili shamba lake liweze kumea, ili mavuno yake yaweze kukua. Kwa hivyo lazima tuwe tayari siku zote kwa ajili ya kumgoja Bwana kama vile tunavyongojea mazao yetu ya shambani. Kwa hivyo ndugu yangu mpenzi unayetazama masaa kama haya, na kuambia kwamba umgoje Bwana hata atakaporudi, na ndipo tutapata mazao ya kumgoja Bwana, ndio uzima wa milele.